Rigiji, siku hizi niko na wasiwasi. Wewe hapana kuwa na wasiwasi. Nataka leo nikuje ikulu ama kuna mtu atanifungia? Kuna mtu naweza fungia ikulu kama niko? Ama wewe uko, si niko na troopers. Kama mimi niko ikulu uko na troopers. Walai, jioni naona nikikuja. Kuja hapa Sagana State. Nikuje na nini? Kwani umebadilisha tena? Na ukuja na makarton. Makarton ni za nini? Alafu uchukue vitu yako utoke uende. Si unaona mmenianza? Hapana. Wewe piga sisi ukitaka. Gashagwa, sikuwa na ubaya. Baba ndiye alikuwa amenituma kwenu. Wachana na sisi. Wachana na sisi. Niachane na nyinyi aje na kuna njia tulikuwa tumepanga tuwashinde. Hakuna njia. Mwenyezi Mungu amekubali, angekubali watu yazimio washinde sisi. Ingewezekana tu. Haingewezekana.